Walawi 26:10 anasema wakati wa kuvuna mtakuwa bado mnakula mavuno ya mwaka uliopita. Wakati mnavuna mavuno mapya, haya mtakuwa bado mnakula mavuno ya zamani. Anasema hakuna kuishiwa, kwa sababu by the time unapokea mshahara mpya utakuwa bado unakula mshahara wa zamani. By the time unapokea baraka mpya utakuwa bado unatembea kwenye baraka za zamani. Ninakuingiza kwenye remu ya kutokuishiwa. Ninakuingiza kwenye ulimwengu wa wasioishiwa. Shande basula baraka saya katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio maana ya rehema na neema za Bwana zikikuonekania. Wakati unavuna kilicho kipya, kile cha zamani bado kipo. Maana ni kwamba Mungu anakupa kuvuna vingi. Mungu anakupa kuvuna vingi. Mungu anakupa kuvuna vingi kiasi kwamba vinaweza kukubeba mpaka msimu mpya wa mavuno unapofika. Bwana apandishe kiwango chako. Bwana apandishe mshahara wako. Bwana apandishe kiwango chako cha fedha. Kama ulikuwa unatembea kwenye mamia, kama ulikuwa unatembea kwenye mamia, anza kutembea kwenye maelfu. Kama ulikuwa unatembea kwenye maelfu, anza kutembea kwenye malaki. Kama ulikuwa unatembea kwenye malaki, anza kutembea kwenye mamilioni. Endelea kupanda namna hiyo. Endelea kupanda namna hiyo. Hakuna kuishiwa kwa jina la Yesu. Bwana akuingize katika hiyo rehema. Asubuhi ya leo ninakuombea kwa jina la Yesu. Bwana akuingize katika hiyo rehema. Usijue kuishiwa, usijue kupungukiwa. By the time unapata mavuno mapya, uwe bado unakula ya zamani. Wiki hii ikawe fungu lako, ikawe fungu lako. Hautaishiwa chakula, hautaishiwa mavazi, hautaishiwa fedha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, ingia kwenye rehema ya kutokupungukiwa. Ingia kwenye rehema ya kuwa na kila wakati kile unachohitaji katika jina la Yesu. Wakati wa kuvuna mavuno mapya utakuwa bado unakula ya zamani. Wakati wa kuvuna mavuno mapya utakuwa bado unakula ya zamani. Wakati wa kuvuna mavuno mapya utakuwa bado unakula ya zamani. Wakati wa kuvuna mavuno mapya utakuwa bado unakula ya zamani. Kibali cha Bwana kinakufunika. Upendeleo wa Bwana unakufunika katika jina la Yesu Kristo. Utakuwa na kingi cha kusaidia wengine. Utakuwa na kingi cha kuwapa wahitaji. Hautajua kuishiwa, hautajua kufilisika, hautajua kukauka, hautajua kusinyaa katika jina la Yesu.